Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya Direct Designs. Na mimi ni wako director IMAX. Kwa leo nimekuja na tutorial ya Adobe Premiere, na kwenye Adobe Premiere leo nitaenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza perfect skin tone au fanya color grading kupitia Photoshop, na then kuexport hiyo preset kuja mpaka direct kwenye Premiere. So in short, naweza nikasema kwamba nitawafundisha jinsi ya kufanya color grading ndani ya software mbili, Photoshop na Premiere. So bila kupoteza wakati, color ambayo tutaenda kutengeneza leo, tutaenda kutengeneza hii hapa. Nadhani unaona ni perfect color. So sometimes huwa natumia njia nyingi kufanya color grading kwenye video zangu, lakini mara nyingi njia ambayo waga napendelea sana ni kufanya color huwa ni hii hapa. So step ya kwanza kabisa, nitaenda kuonesha kwanza nita delete hii adjustment layer, na hakikisha umefungua Photoshop. So ukiwa umefungua Photoshop, just make sure umefungua Photoshop. Baada ya hapo, utatafuta sehemu yoyote kwenye video yako, kwenye Premiere. Utatafuta angle nzuri ambayo unaona unaweza ukapata picha nzuri. Kwa hiyo ukishaona mfano kama hii scene, labda nataka to grade hii. Kwa hiyo cha kwanza utakuja, utahakikisha umeextend, yani umetanua hii kinanili chako hii, hii sehemu yako kwenye project view, mpaka katokea kaka alama ka kupata screenshot. Kwa uta click ku screenshot, then uta rename screenshot yako, labda utaandika color tutorial, sawa, then iache png, then okay. Baada ya hapo tutaachana na Premiere kwa muda, then tutakuja tutafungua Photoshop. Na baada ya kufungua Photoshop, tutakuja kwenye nitakuja kwenye desktop, then nitaitafuta screenshot yangu, tumeiliname color tutorial ya hapa, then tutai drag ndani ya Adobe Photoshop. So baada ya kuwa umedrag huko ndani, kitu cha kwanza utabonyeza control J ku duplicate, au hiyo ni shortcut au simple, utakuja hapa then okay. So baada ya hapo utakuja hapa juu kwenye camera raw filter. Sasa utacheza na settings za kala yako. Kwa mfano mimi tayari nimeshatengeneza preset ambayo nitaenda kuitumia kwa leo, lakini tu ni kama niwaonyeshe tu ni simple. Yes, kwamba kwanza naanza kwa kupunguza shadows, blacks kidogo, then nakujaga hapa, then nakuja saturation kwanza, then nita boost hizi oranges kwa sababu nataka nione skin tone mapema. Kwa skin tone yoyote ya mtu huwa inabebwa na red na orange na yellows kidogo sana. So tutaanza kwanza kwa boost oranges like that, then yellows like that, then red kama hivyo. So baada ya hapo, ili koti ni kama la blue, kwa tuta boost juu kama hivi, tuta boost hii aquas, then tutakuja hapa mini hapa saturation tutai bring up kama hivi, then na hii saturation tutaipeleka juu kama hivi, na hii saturation tutapeleka juu kama hivi. So nadhani unaona sasa hivi tayari tunaelekea kupata skin tone. So utacheza na wewe, unataka upate color ya aina gani. Mfano kama unataka zile teal, zile kama zina orange hivi, utakuja kwenye negative huku. So kwa mimi hapo nitaachana napo. So maybe inaweza ikawa perfect color, lakini make sure ili upate details nzuri kwenye video yako, clarity kidogo ongeza na texture. Unaona ukiongeza texture unaona tofauti. So saturation hapo unaweza kaachana nayo, kwa sababu unaweza ukaja ukaiongeza kwenye Premiere huku. So hii inaweza ikawa perfect color kwako, lakini mimi niko tayari nimeshatengeneza preset yangu. So nitakuja hapa, nitaload preset yangu ambayo nilikuwa nimeiandika, nili save home tutorial color hii hapa. So hii ilikuwa tayari ndo preset yangu ambayo nimeitengeneza humu kwenye Photoshop. So
Baada ya hapo utakuja haya maeneo, una make sure uko hapa, then utakuja hapa, utakuja save. Kwa hiyo sasa utasave jina ambalo utalikumbuka. Kwa mfano unaweza ukasave labda hii ni tuandike labda color. Color. Then tu save ni save hapa. Then okay. So baada ya kuwa umesave utapiga okay hapa. So kisha piga okay inafunguka hivi. So unaona before after, before after. So unaweza ukaendelea ukacheza labda na setting na some settings hapa chini. Ni wewe, lakini binafsi tutaishia tu hapa kwa sababu ni tutorial na sitaki iwe ndefu. Kwa tutaishia hapa. So baada ya kupata hii sasa after kinachofuata sasa unatakiwa uwe na kiapplication kimoja ambacho kinaitwa hichi hapa, LUT generator, IWLTBAP LUT generator. So unatakiwa uwe nacho, nitalinki hapo chini kwenye description, kwa unaweza ukidownload hapo chini. So ukiwa tayari umekidownload, uta double click humu, utafungua mpaka uje upate. Kama unatumia Mac basi utakuja hapa, kama unatumia Windows computer za kawaida utakuja hapa. So kwa sababu mimi na computer tu ya kawaida, so nitakuja nitafungua huu, then nitaiopen hii kitu hapa. So baada ya kuiopen kitu kwanza, sorry, nataka nifute kitu hapa, nataka nifute hiki na hiki. Okay, baada ya kuwa nimekiopen hiki kidude sasa, ikiwa nimekiopen hichi kidude, nitabonyeza hii sehemu. Ukisema generate head, kitu kama hicho, maana yake unatengeneza kitu ambacho kinaitwa neutral. Yani unatengeneza LUT ambayo inakuwa, yani mfumo wa PNG ambao tutautumia ku convert color ambao unakuwa kwenye mfumo wa raw. So nita click hapa. Baada ya ku click, nitaenda nitalocate sehemu ninayotaka kujeneratea. So nitakuja kwenye folder yangu ya tutorial color, then nitasema select folder. So nadhani unaona hapa inakuambia kwamba PNG saved into hii hapo. Kwa hiyo tukija kwenye desktop yetu, tukija kwenye tutorial color yetu, folder yetu, utaikuta hii hapa kitu kimeandikwa neutral 512 PNG. So hichi hapa ndo tutaenda kukitumia kupata color yetu. Nifute na hii, nifute na yes, nifute hiyo, nifute na yeah. Okay, so baada ya hapo sasa utakuja utakichukua hichi, unakidrag kwenye Photoshop, ukidrag hapa. Baada ya kukidrag hapa utabonyeza control J kukiduplicate, then utakuja hapa filter, then utakuja camera low filter. Oh, I'm so sorry. Okay, so baada ya kuwa umeweka hapo, utakuja hapa, utakuja camera low filter, yani utaifungua. Baada ya kuwa umefungua hivi sasa, utakuja mpaka hapa kwenye presets, then utakuja hapa, utakuja load, then utaload ile color ambayo tayari umeisave ambayo yetu ni hii hapa. So uta double click kama hivyo, then utabonyeza okay. So kama ukiangalia, hii ni after, hii ni before, hii ni after, hii ni before. So utaiwasha hiyo after, then utakuja hapa, utakuja save as, then uta change format kwenye PNG, kwenda kwenye PNG, then utaiandika neno labda after, neno lolote utaandika neno after. So baada ya hapo utabonyeza okay. So baada ya kuwa umesave, uta click ku close, then utafungua hii sasa, utafungua tena hii 3D LUT, then utakuja hapa sasa convert to cube. Then uta click hapo, kisha click hapo utalocate after yako ambayo umeisave kutoka kwenye Photoshop. Kwa uta select kama ambayo ni hii hapa after, then utapiga okay. So unavyoona ina generate, then inakuambia conversion done. So baada ya hapo unakuwa tayari umemaliza kuconvert. Kwa hiyo tukija kwenye folder yetu huku,
utaiona kuna after ambayo ni color kuna hii after ambayo ni picha na kuna after ambayo ni cube. Kwa hiyo tayari tumeshapata cube. Sasa hii cube ndio tunakuja kuitumia kwenye Adobe Premiere. So cha kufanya utatengeneza, utakuja hapa new, utakuja new item, adjustment layer, tayari mimi nimeshaitengeneza, then utaichukua utai drag hapo juu. Then uta click, utai resize kama hivyo. Then baada ya hapo utakuja hapa. Utakuja uta select lumetric color kupata kitu kama hichi hapa. So baada ya kuwa umekipata hiki kitu, utakuja kwenye creative hapa, then utakuja none, then utasema browser. Then uta select ile cube ambayo tayari umeconvert. Then ukiklik, yeah, utaona ina load, then boom, tayari tuna color yetu kama unavyoona. So hapa utacheza na setting baadhi, kama ukiamua kuadjust shadows and tint, vitu kama hivyo na baadhi ya vitu. Yani ni wewe sasa utapoamua, lakini hiyo nimekuonesha ni njia rahisi ya kupata skin tone nzuri sana au kutengeneza color yako nzuri tu ndani ya Adobe Photoshop, na then una extract, una export, una convert, inakuwa cube ambayo utakuja kuitumia kwenye kwenye Premiere. So nice, hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho video hii, na kutakia tu siku njema. Kwa heri.